Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kiio niwamutula Ngavana wa kaunti Sunda Kitali Julius Makau Malombe akekwenda kwetu kidhia kisiinde ni wa odhukumi wake eta Seneta wa kaunti ni kwithi wa vaitoneka ona vanini ende kuyana na Seneta wa Mbua nikana edhi wa Ngavana Malombe ndenda andu kuma kundukula milati ya kwa mie maitethekani walite kutambuka isioni isu na kutavia enendi niki utenda Seneta aimo kitea nikana matetheke Seneta wa Mbua ni waweta kana kudhukuma na Ngavana Malombe kwanzia yina odheu oyu kwena dhinamu nene ni kwethiwa kwa evinda yu. Malombe ndosa simuka na kusungia mautumani ma Seneta Kiio. Nilivoti umba nitu ni wa muandikitu wa mavoku makaunti ni ilovi Benjamin Mwaka. Seneta Enoch Kiio wambuwa nuatavya Governor Daktali Julius Makau Malombe kanano indiweki kwa mbezia makina makeme umakuthuima milati ya maendeo. Midhuku mile haundungwa na metumile ilovia milati ni kaunti ya Kitui. Na Governor ndailethu wanaki huyu. Ona vanini nondo onde we wa senator ki katiba na kethwa governor ena thina na kuvingwa hospitali wa musobo governor nadi musobo atavya no wa musobo nondo noma kwenda hospitali amaravinde vingwa hospitali na imanenge utumisi yake kethwa governor baga na kuvingwa ya noma kawati slaughterhouse Governor Navi o Kabati, Arya Noma Kabati, no doma kwenda slaughterhouse yo, amatavie doma vinguya slaughterhouse, nenenga ne itumi siyake. Kedwa governor, da kwenda kithi chama via, kikwende ya kuthukuma, kwa ya kwa kilui, kituongwezwe ni cooperatives, kanamwe nendi, adhi yo kwa kilui, akaelesi ando sinduizu. Kungamativine na kukashifu senator, uthukumine, Kinujambe, that is in bad faith. Mutongu indekau. Honestly, DSA, they now a governor na senator kuthukumu ya wake oversight. Nechao, hindi, ilo kambia kwaza simu, madugu kumukuneo simu, wala kwaza, ilo kambia kwaza simu, tukaneena niya, kanani ubisi, nitoneena niye, nelewe dhina wake, nechao, nundina welewa. Senator Wambue inge, weta governor, noe uende kwe yonuva, geno wathukumu wake, na ataimake haingi ni mwome kilingizi ni chawasio wa mamilion mampesa. Milati ni mingi hile ya kwamie kaunti ya Kitui. Emwene ila omituki unathiyoki ya kuthuima. Mwamani wake we mwene ta senator. Anu alama na wathiulugiete governor aende na kukashifu senator wa kaunti ya Kitui. Andu asu ni mwome meekeye milioni maana eli na nyanya. Kithiine chama vya cha kwa kilui. Baithi natuweza kuambia, no, tukezo kuna wea. Wea natuweza kuna, mwondo watu kwika ni mwondo maa kume, tina baasa muno. No, tukatu wikie mwondo maa, o governor mwene ala wikire. Kata naaji mekiwa na ando wangi, o mwene ala maake wikire, no, tukabikia. Ewe tetambia, ya governor kumukonya na uteti ni kendo cha kumacha. Walo wati ngilela kufikia oyu, o kitete county. Ea kitu kukwata mamilion mampesa, dhino wakinando cha county. Kuma kwa silikali nene, nongila mande undu mbesa isi uthu kumamwene nde ulo amunuvie kauntine yota undu masenata. Kauntine ila inge maende na kweka. Na ligambu ngele ya senate, na hethi yetu inengwa mbesa nini muno, ila we governor mweno Aithukuma ziyo tamu yambe. Aithukuma billion muanza. Governor na hethi ya honest, na hethi ya numakitui. Ila wukie bungene, ya, ila usiokie ta governor kwa tamu ya keli. Okie kwethi ya tukwete Kitui billion bwe kumi na hile kila mwaka. Tuasioko uu lasia. Ninu ugitie na tuwa nengwa an additional 400 million. Sithi kwa 17 wards ta equalization fund. By the way, nye tamundu. I have absolutely, na nendano magitimu mandiki, absolutely no problem. Personal problem. Na governor kaunti ya Kitui. Governor ni ukiete karibu round idatu bunge ya senate. Etye in different committees. Na etwa oka malamishi make na mandu make. Nikana ninye nitumetwe etwa nikenda okia kulemo okolio. And so they are not happy with that. Na thikwa ground nye mwene ngesi ya isi ni yone na medho. He is still not happy with that.
you governor dairora ya nwa Kitui we enda enda senator wo abukome we amau na kethwa governor enda bata munona kwa bia gaka committees. I have taken note. Na sinu isio ndetu kwika for the information ya governor sinu isio ndetu kwika twende na no compile reports na reports isio nde tukaitebo kwa mbunge ya senate na to atebo kwa mbunge ya senate ikatwa kwa committees na agero committee and then and now agero committee okay asungio mokulu yasu twina program ya mwaka muima na we awuende wandu wa miaka ena. So seriously, governor should just get used to this. Na tii nyenguika kini nyoka, kiki kwa ni ma senators on the me miongwe na muanza ma Kenya. Kila senator, aende na we awa oversight, kwa oversight projects siya county yake. Yukio ekulia governor Malombe, heve tange vio na kuenda kutangazi ya NMV kana senator 11 kukite un governor kula nene si ukite, aiwe tanuwe toetie na evi ndayavika. Nuke edhumilia kwa NND kudhosia sera siyake kunyumvata ngavana wakatatu wa kaunti ya Kitui. Ibelila siku yetu wa kuhu Kenya. Kibela kila senator eno kia wambua otetia na okemwe. No cha women rev. Chino jana bagu etia. Ibele ingi siyo nina right ya kuetia. Nebina ya kuiti vila ya vika. Kana kutanga asa kuila kila ngeenda kuiti ya vika. Nye ngeeta angasi ya. Niku ulie governor tafadhali for the last time. Please. Nye nduka andangasi yuluwa kibila cha governor wa county ya Kitui 2027. Nundo nye ndina utuma kuundangasi ya. Na ila nundo nebangwela ya kwa nina yo. Ile binda kwa ya utangasa ikavika. Ile ikavika. Ngeeta angasi ya nye mwene. Vili nkwa mavu kumavamu sino ilovi. Nita wa Benjamin na mwaka.